How are you? There is a girl, Mosjana. Where is she? At home. Because Mosjana na attack. Why every time sick, magonjo, vitu ambazo hazieleweki na kuongea, na even at night, you look at her, unaona, it's like anakula vitu, naongea peke yake. So, God's intervention, Mungu arestore maisha ya msichana kwa jina la Yesu. Kuna vitu zake zilipotea, but musiwe na shida na hiyo, Mungu ambaye na locate the issue, ata save maisha yake na in school, that time, Mungu atamtetea kwa jina la Yesu. God's intervention. So where is the father? Because what I'm looking at is controversy. It's like mifurutano hapo katikati. I want to see you because your controversy can affect this girl spiritually. Si lazima imuaffect physically, lakini spiritually, when there's tension at home, there's a way in affect watoto. God see you through in Jesus' name. Kwa majina naitwa Irene Mwende kutoka Kangundo. Amesema maisha yangu imekuwa na changamoto mingi ambazo zenye zimekuwa zikiniletea vikwazo kwa maisha yangu ya kila siku. She's actually my daughter. There's a girl, Mosjana. Where is she? At home. Because Mosjana na attack. Why every time sick, magonjo, vitu ambazo hazieleweki na kuongea, na even at night, you look at her, unaona, it's like anakula vitu, naongea peke yake. So, God's intervention, Mungu arestore maisha ya msichana kwa jina la Yesu. She's 6 years, since birth, but tulikuja tukaomba, ikaacha. But sometimes huwa anashikwa tu na ugonjwa. Lakini natumai Mungu kuwa yote yamekwisha. Alikuwa anapewa tu dawa ya kupaka, unakuja unapaka, inapoa, inaamka tena. The lost items. Yes. Kuna vitu zake zilipotea, but musiwe na shida na hiyo, Mungu ambaye na locate the issue, ata save maisha yake na in school, that time, Mungu atamtetea kwa jina la Yesu. God's intervention. Ilipotea mysteriously. I called my mommy. Akaniambia itarudishwa after 1 week. Then kabla hiyo wiki ishe wenye nilikuwa naishi na wao, wakanifukuza. From there, nimekuwa nikipoteza nguo zangu za ndani. Mysteriously. Naenda nafua, nikieka kwa bag, kesho yake nitapata hakuna, zimepotea. Up to 2021, nilienda kwa pastor, akaniombea, lakini bado haikuisha. Lakini mtumishi wa Mungu vile tumeongea na yeye, he has confirmed to me that it has come to an end. Yes. Because those lost items are the things that have been holding my life. Yes. Unapata everything in my life, inaenda hivi, inafika hapo kwa kona, mambo inaharibika. Uh-huh. I have suffered a lot. For, I'm turning 26. Yes. It has been struggles, pain, cries, sorrows, everything bound to those lost items. Sababu ameniambia kuwa walienda wakazifunga, ukapata sitawahi hata pata mume. Yes. It has affected me. Sababu sometimes ulikuwa unapata nimekaa tu nalia, nauliza Mungu, why me? Why does it have to be me? Kila kitu nikijaribu, inaenda inafika kwa kona, ina fail. Why does it have to be me? Okay. It has affected me so much. It just disappeared mysteriously. Okay. Yeah. That spirit is dead. In Jesus' name. About the tension at home, it was about the mvrugano between me and Baba Mtoto. So where is the father? Because what I'm looking at is controversy. It's like mifurutano hapo katikati.
care of the child, there is be no communication about the child. So unaona hiyo mvurugano ili akukubali mtoto alimkata. Yeah, so that's the case. I cannot tell. Siwezi sema kwa nini. But what I know about him, yeye alikuwa mtu wa mambo mingi mingi. Yes. But there was a time that he called me, akaniambia he want to move on. Yes. So I forgive him and release him. Okay. Mimi nikamwambia ni sawa, it's okay. I've released you. Wewe uende uombe Mungu wako, atakusamea, mimi sina shida na yeye. I can advise people that sometime life tends to break us down. Yes. We go through a lot of challenges. Yes. We should never give up. Yes. We are promised that at the end of the tunnel, there is always light. Yes. There is that man who suffered for 38 years. Yes. And there is nothing that is hard before God. Yes. Because he says that, "Hi, the Lord, at my right time, I will make it happen." No matter how the struggles have been, no matter how it is, the pains, the sorrows, we should keep pushing and trusting in God that one day it shall come to pass. Sababu, the Bible tells us that I knew you before you were born. And I have given you hope for prosperity and not pain and struggles. Yes. It shall be well.